offer, you bring out, unaleta uzuri wa Mungu, matendo yake, unamwambia Mungu umekoma. Ndiposa nina, because you give thanks, you lift his name high, unamshukuru, it opens avenues. Asubuhi ya leo karibu katika sifa, tunapenda kumsifu. Nataka kumwambia, inuka moyo wangu na usifu Bwana. Hallelujah. Ambia moyo wako uinuke na msifu Bwana. Tunapoanza mwaka, speak to your heart. Ambie, rise up and praise God. Hallelujah. Karibu. Haya, tupigie Bwana makofi. Thank you.
Asante. Mungu mwenye uweza nitakusifu. Mungu mwenye mamlaka nitakusifu. Mungu mwenye enzi yote nitakusifu asubuhi leo. Maana hakuna Mungu kama wewe.
Jesus. In Jesus' name, we declare and believe. Amen. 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 Baba yetu aliye mbinguni, tunakuja mbele zako asubuhi mfalme wa wafalme. Tunasema ni asante kwa ulinzi wako juu ya maisha yetu Mungu. Tunasema ni asante kwa yale yote umetenda katika maisha yetu Mungu. Hata yale ambayo hujatenda mfalme, tunajua kwa wakati wako mwema utatenda Mungu wa ajabu. Yes. Tunaomba uteremshe neema yako. Tunaomba uteremshe kibali chako katika nyumba hii. Teremsha mahali hapa kibali chako mfalme amani. Wacha damu ya mwana kondoo wako itawale mfalme mfalme. Wewe ni Mungu, utazidi kuitwa Mungu milele. Asante Mungu kwa sababu ya wema wako. Asante Mungu kwa sababu ya matendo yako makuu. Wewe ni waajabu mfalme. Wewe ni Mungu ambaye abadiliki kamwe. Utaitwa Mungu leo, jana, hata milele mfalme. Wacha tukuja mbele yako asubuhi hii. Tukija Jehova tukinyenyekea, maana tunatafuta urithi wako mfalme amani. Asante kwa vile umesikia kilio chetu. Asante kwa vile umesikia maombi yetu. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini na tuseme amen. Asante sana, praise and worship. Thank you very much. Naweza keti. Kanisa tunaweza keti tafadhali. Karibuni sana kwa ibada yetu ya pili ya Jumapili ya leo. Mmekaribishwa sana. You are welcome. Na kama kawaida unajua hapa ni mahali penye ukija hautoki bure. Ni mahali penye ukija utapona. Mahali penye ukija utatulia kimawazo. Kwa hivyo uko at the right place. Asubuhi nilishiriki neno. Na vile tu vile nilishiriki neno asubuhi, nitaomba tutuwekee Deuteronomy chapter 7. Tusome hiyo, tuna verse 2 hapo, tutasoma verse 6 and verse 9. Na kwa ujumbe nataka nilete asubuhi, niwaletee saizi ili tutiane nguvu. E, Biblia inasema, for you are a holy people to the Lord your God. The Lord your God has chosen you to be a people for himself. Niweke ile ingine. Niweke hiyo NIV. For you are a people holy to the Lord your God. The Lord your God has chosen you out of all. Ndio maana nilikuwa nataka hii. Out of all the peoples on the face of the earth. To be his people, his treasured possession. Chapter, verse 9. If 9, see 12. Know therefore that the Lord your God is God, is the faithful God, keeping his covenant of love to 1,000 generations of those who love him and keep his commandments. Asubuhi nilikuwa nimeshiriki nikisema, napendaga saa zingine kujiwekea mifano mimi mwenyewe kwa sababu I know where God has, mahali Mungu amenitoa akanifikisha. Kuna wakati nilikuwa nyumbani, nilikuwa nimeenda leave. And you know my father? Ule ni mzee, alikuwa mzee wa kanisa, mzee ameheshimiwa kanisani. But kulikuwa na watoto wake wawili, mimi na ndugu yangu ule nilikuwa namfuata. May God rest his soul in eternal peace. Yeye na mimi, sisi ndio tulikuwa walevi out of 11. Sasa sisi wawili ndio tulikuwa tunakunywa sana, mimi na huyo. Hilo neno lilikuwa linamsumbua sana baba yangu. One day my aunt, when I was at home, my aunt akakuja. Unajua yeye ndiye alikuwa last born. Sasa hao madada zake walikuwa wanampenda sana huyo mzee. Alikuwa mzee but he was the last born. Sasa huyo aunt yangu alipokuja, kaenda kule nyumbani, ilikuwa kitambo. Kwenda huko akaambiwa kijana hako around, but unajua kawaida yake, unazurura zurura huko kwa mapombe. And my aunt akafanya uchunguzi wake, akakuja mahali tulikuwa tunakunywa. Yeye alikuwa amekaa tu kwa mbali. Sasa alikuwa anachunguza tu the way I was behaving, vile nilikuwa na, unajua mkiwa kwa pombe, the behavior and the talks. Akaenda akaambia mzee. You know, hilo neno limekuwa likimsumbua mzee, because you can imagine, uko hapa kwa kanisa, unampenda Mungu, unamfanyia Mungu, but other things zinafanyika.
Unajua wakati huo mimi nikikunywa hiyo pombe ama nikifanya haya maneno I didn't know badai. Ndio sasa hii na realize ndio maana nimeleta easy verses kwamba ama generation a generation ile Mungu alikuwa amefanya covenant na huyo mzee. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikuwa amefanya covenant na huyo mzee kwamba one day I will change. Nataka kukuencourage wewe mzee, wewe mama. Because the old man died after nilikuwa saved, akakufa akiwa na raha sana. Because aliona, because this Bible is talking about a thousand generation. Na mimi nilikuwa generation ya karibu sana. So ilikuwa inamkwaza huyu mzee. So mimi nataka kukuencourage asubuhi hii. Sa zingine mambo hayakuendei mzuri, sa zingine ni mzee, sa zingine ni mama, sa zingine ni mtoto, sa zingine ni relative, mambo hayakuendei, but kaa ukijua, huyo relative, huyo mama is a generation of you ambao umekuwa chosen among the peoples on the face of the earth. Bwana Yesu asifiwe. Umechaguliwa kwa uso wa dunia. Na Mungu ameweka covenant, ameweka agano na wewe kwamba your generation atazidi kuwapenda na atazidi kuwatendea. In fact, nilisema hapo asubuhi kwamba ili neno ningekuwa nimelitoa pale nje, watu wengine wangenijibu, wangeniambia hata sisi hatuendi kanisa, hata sisi hatumjui Mungu, but we have everything. Yes, they have. But do you know, kuna watu hawalali? Bwana Yesu asifiwe. Do you know, kuna watu, hata usiku kila saa naamuka ako kwa dirisha, anataka kuona ni watu gani wanaweza pita waingie ndani. Wewe unalala hadi unapigwa miguu, ukiambiwa amuka saa imei. Bwana Yesu asifiwe. Just because you are chosen, you are insured with the CEO. Kuna wale wanahitaji some insurances ambao wanalipa big monies. Wewe, your insurance is invisible. It is up there. Uko insured na the CEO of all organizations, the CEO of all doctors. Ukigonjeka, anakuponya. Ukitaka mtoto aende shule, anaenda. If you touch something, it turns into gold. Unajua ni kwa nini? You have a very small button called prayer. You just press, na kila kitu inafanyika. Bwana Yesu asifiwe. So leo mimi nataka ni kuencourage. Last year ilikuwa ni mwaka mwingine. Things happened. So many things happened. People went through a lot. Watu walipitia mengi sana. But because of this love, and because of this covenant, that is why God kept us safe. Bana zifiwe. Kwa hivyo means that you kufe moyo, continue loving God, and continue pressing that button called prayer. Bana zifiwe sana. Naomba tusimame mbele za Bwana katika jina la Yesu. Inua mkono wako mwambie Bwana, niko hapa siku ya leo kwa ajili yako. Niko hapa natamani kunenewa na wewe. Niko hapa natamani kusikia kutoka kwako. Kuna mambo yanayonisumbua. Kuna masuluhu nyingi hujaleta suluhu. Kuna matatizo mengi Bwana yanayonisonga. Kuna mambo yamenifunga macho sioni mbele. Naomba uniletee suluhisho katika jina la Yesu. Mungu Baba, tunakuamini. Chungaji anaposimama na kuleta neno lako, tunaamini unamtumia kwa jina la Yesu. Roho wako Mtakatifu akamfafanulie kile ambacho ungetaka aseme. Nasi twajiombea Roho wako aliye mmoja akafanye tuelewe neno lako na makusudio ya neno hili katika jina la Yesu. Twajiacha kwako, maana wewe ni Mungu mkuu. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na zote tuseme amen. Amen. Tumkaribishe mchungaji kwa makofi. Amen. Amen. Inua mkono wako useme tu ni asante. Just say thank you Lord. Lord, we bless you.
We honor your name. Thank you for this service. Asante kwa ibada hii ambayo umetupa siku ya leo. You will speak to us because you are a God who speaks to his people. Wewe ni Mungu unayenena na watu wako. Bwana tunaomba ukanene pamoja nasi jina lako likainuliwe. Oh, rekata posheka po yoribi ai. We honor your name this morning. We honor your name this morning. May your name be lifted above every power. Kila nguvu ya giza na iweka chini ya miguu yangu. Kila uwezo wa mamlaka yule mwovu, I put it under my feet in Jesus' name. And I declare your grace and your favor in this service. We bless you and we honor you. In Jesus' name we pray and we believe. Can we shout amen? Kama watu wenye nguvu, can we shout amen? Pigia Bwana makofi mazuri. Hallelujah. We can have a seat. Tunaweza keti. Tunaweza keti katika jina la Yesu. Thank you for kuja katika ibada hii. Bwana wetu asifiwe. Last Sunday tumeanza maombi ya siku 21. Na tumeanza maombi ambayo theme yake tumesema ni kuamuru mwaka huu, commanding the year through prayer and fasting. Bwana wetu asifiwe. Kuamuru mwaka kupitia maombi ya kuomba na kufunga. Kwa sababu if you don't command, somebody will command for you. Somebody will command for you. But it is your responsibility to command. Na nataka tu kuanza na ile scripture because my message, I'm continuing with what I began on Sunday, commanding the ear, kuamurisha mwaka, commanding your ear. Last Sunday I talked about commanding your ear. And today I just want to continue in the same theme, commanding your ear. I will continue with this for the next 2 or 3 Sundays, kuamurisha mwaka wako. Na nataka tuanze tu na maandiko ambayo yalikuwa ni theme katika Job 32 verse 12. Biblia inasema katika kizungu, have you commanded the morning since your days began and caused the dawn to know its praise? Tangu siku zako za kuzaliwa, tangu siku zako zilipoanza, uliamulisha asubuhi ijue nafasi yake, ijue nafasi yake. Kitu cha kwanza kuamulisha kunafanya siku ijue nafasi yake. Bwana wetu asifiwe. Go to verse 13, mstari wa 13, unasema namna gani? That it may take hold of the ends of the earth, ili ishike makusudi ya mwisho ulimwengu. Kwa njia ingine, makusudi ya siku hiyo, makusudi ya mwaka wa 2021 yaweze kutimiza. When you command, unapoamuru, kitu cha kwanza unafanya siku ijue nafasi yake na makusudi yatimie. Na jambo la tatu, weka kwa kizungu, jambo la tatu, hii Kiswahili inakuanga fani sana, niweke kwa kizungu, nitatafsiri tu. And the wicked be shaken out of it, na uovu utikize kutoka kwa hiyo siku. Do you know days have evil? Kuna uovu unaandamana na siku. Hata miaka inaandamana na uovu. It is through command, kuamuru, ndio tunatikisa. We and the wicked be shaken out of it. Tunatikisa uovu ambao ulikuwa umepangwa wa 2021. We shake it out of 2021 in Jesus' name. Mwana wetu asifiwe. So Job was asking, Mungu alikuwa anauliza Job. Wakati Job alikuwa analalamika, oh, watoto wangu wamekufa, mali yangu yote imepotea, kila kitu kimepotea. Marafiki wake watatu wakakuja na theories mbalimbali. Wakawaambia hivi, kwa maana kila mtu ako na opinion yake. Ukipatikana na jambo, kila mtu ako na mawazo yake, ni kwa nini umepatikana na hiyo jambo. Mwana wetu asifiwe. But the last word, neno la mwisho ambalo usimama, ni neno la Mungu. When God spoke in chapter 38, akaambia Job, simama kama mwanaume, nikuulize maswali. Nikuulize maswali. Aliuliza Job maswali mengi, lakini swali ya kwanza aliyomuuliza, swali kati ya maswali ambayo aliyomuuliza, kati ya maswali ambayo aliyomuuliza ni swali ya 12. Na kuuliza Job,
Mstari wa 12. I'm asking you, have you commanded your morning? Asubuhi ni mwanzo wa siku, si ndio? Na mwanzo wa mwaka huu ni January. This is the morning of 2021. This is the morning of 2021. Mimi sitaki ufike December, Mungu akuulize swali, uliamuru asubuhi ya 2021? Uliamuru? It is time to command this morning, this year, through kitu cha kwanza nilisema ni kupitia maombi na kufunga. Bwana wetu asifiwe. We command the year through prayer and fasting. Na ndio sababu mwaka huu tumeanza na maombi. Leo tuko siku ya saba. We are just remaining with 14 days and we will be done. But the most important thing, si hata siku kuisha, ni kuwa tutakuwa tumepata nafasi. We had the opportunity. Ulikuwa na nafasi ya kuamuru mwaka. Unaweza ichukua, unaweza ikataa. But it is an opportunity that God has given us that we may command. Na nikasema maombi ni kujikana. Maombi ni denial. Maombi ni sacrifice. Amen. Unajikana. Maombi sio kugomea chakula. It is not a hunger strike. Sio kukataa kukula na uombi. It is prayer. The power of prayer and fasting is not in just refusing to eat. It is refusing to eat so that you can pray. Hallelujah. Ili ukaweza kufanya nini? Kuwa na wakati wa kuomba na kutafuta uso wa Bwana. Leo nataka kuingia katika jambo lingine ambalo linatusaidia kuamuru mwaka uende kulingana na mapenzi ya Mungu. Kuambia mwaka, mwaka, align yourself into the will of God. Mungu ametunenea mwaka huu, ni mwaka wetu wa neema na kibali. He will release favor. But things never happen until we activate them in our lives. Amen. Wale tulikuwa kwa maombi, tulisoma kitabu cha Danieli sura ya 9. Ambao tuligundua, Danieli, prophet Jeremiah, alikuwa amesema wana wa Israeli wataenda utumwani miaka 70. Na baada ya miaka 70, Mungu atawarejesha kwa nchi yao. Now, Daniel in chapter 9, he was 90 years old. Kwa maana alipelekwa utumwani akiwa kijana teenager. Miaka 18, miaka 19 hapo, miaka 20 hapo, alikuwa hiyo miaka. Na in chapter 9, he was 90 years old. Na Biblia nasema, akasoma maandiko. Akapata ufunuo ya kuwa nabii Jeremiah aliamuru na akatoa unabii akasema baada ya miaka 70 wana wa Israeli watafanya nini? Watarejea. Miaka 70 ilikuwa imeisha, but nothing was happening. Hakuna dalili ilikuwa inaonekana. Kwani nabii alikuwa muongo? Was the prophet a liar? No. Unajua kuna watu wanashindwa ati, watu wanasema mwaka huu utakuwa namna gani wanashindwa. Listen, the word comes. Neno ukuja, lakini sisi ndio tunactivate hiyo neno ndani ya maisha yetu. You activate the word of God in your life. If you don't activate it, it will not happen with you. Kuna msemo moja in the book of Kings. Kulikuwa na njaa sana. Kulipokuwa na njaa katika kitabu cha Wafalme, kulipokuwa na njaa sana, mfalme akatumana kwa mtumishi wa Mungu Elijah na akamwambia kutakuwa namna gani. Biblia inasema wakati huo kulikuwa kumewekwa curfew, vile kunaekangwa curfew. Wakati wa curfew unajua watu wako na move, si ndio? Si hata bado saizi curfew iko saa 4 usiku. People are not moving. Ukimove unaulizwa maswali. So kulikuwa kumewekwa curfew. Samaria ilikuwa imekuwa besieged. Ilikuwa imezungukwa na jeshi kiasi ya kwamba hawaezi enda nje kutafuta chakula. Kukakuwa na njaa kiasi ya kwamba watu walianza kukula hadi Biblia nasema mavi ya punda. Mavi ya punda ilikuwa very expensive sana. Na wakati moja mama moja akaenda kwa mfalme na kaambia mfalme, yes, tumekula mtoto wetu, mimi tulikuwa tumeelewana na huyu mama, tukule kwanza mtoto wangu na bakesho yake tukule mtoto wake. Na akasema, na badala ya kumlete mtoto wake, mimi nimekula mtoto, tumekula mtoto wangu jana, huyu mama amekataa na mtoto wake. Mfalme akalia akasema, kwa nini vitu kama hizi zinaendelea? Na akatumana neno kwa mtumishi wa Mungu Elijah. Elijah alisema,
kwa neno la unabii akasema ya kuwa kesho wakati kama huu chakula kitapatikana hapa, food will be found. Na ule askari alikuwa pale akacheka akasema hata manabii watumishi wa Mungu kweli sasa zingine wanakuanga wajinga sana. Saa hii tuko na njaa na anasema kesho tutakuwa na chakula, mtumishi wa Mungu akasikia. Bwana aitwa sifiwe. Akamwambia wewe kesho utaona na macho yako lakini hautakula hiyo chakula. Unajua huyo askari kesho yake akawa assigned kwa gate. Kuasainiwa kwa gate, Mungu alitumia the four lepers. Wakaenda, wale wakatoroka, wakakuja, wakaambia kuna chakula. So akiwa kwa gate, watu waliposikia chakula iko pale inje. Na kuambia jamaa aliona watu wakipita na unga, wengine wakakuja, wakamugonga akiwa kwa gate, akakanyangwa. Watu walisahau kama kuna askari, akakanyangwa. Aliona na macho yake, lakini hakukula. Why? Because of the spirit of unbelief. Kuto activate neno la Bwana. Mary alisema na iwe kwangu kulingana na neno lako. Let it be unto me according to your word. So, neno linaweza kuja na likose kutimia kwa maisha yako kwa maana you don't activate that word in your life. You don't mix it with the faith. Hauichanganyi. Biblia nasema kwa kitabu cha Hebrewia. Let's go there. Hebrews chapter 4. Chapter 4. Hebrews chapter 4. Therefore, from verse 1, Biblia nasema namna gani? Therefore, since the promise remains of entering his rest, let us fear lest any of you seem to have come short of it. Watu wanakosa neno na unabii wa Mungu. Watu wanakosa. Wana wa Israeli waliikosa. Walizunguka miaka 40 wakakufia jangwani, hawakuenda nchi ya ahadi. Kwa sababu ya nini? They did not activate the word of God in their lives. Amen. I pray in 2021, ruhusu neno la Bwana lifanye kazi vile limekuja. Amen. So therefore, since we have a promise, short of it. Mstari wa pili, for indeed the gospel was preached to us as well as to them. But the word which they had did not profit them. Ile neno ya unabii iliyokuja kwao haikuwasaidia. Haikuwainua. Haikuwafanya watoke katika hali yao. Ni kwa sababu gani? Because they did not being mixed with faith in those who had it. Hawakuichanganya na imani na kuiactivate kwa maisha yao wale walioisikia. I challenge you in 2021. Mix the word of God with faith. Activate it in your life. Say, this is my word. This year the grace of God and the favor of God, kibali na neema ya Bwana itakuwa juu yangu. Because God has said it. Inaweza kosa kukusaidia kama wana wa Israeli. Inaweza kukosa kukusaidia kama ule jamaa alisikia na kaipinga. Bwana wetu asifiwe. May it profit you in Jesus' name. Wacha ikusaidia na iwe ya faida kwako katika jina la Yesu. Today I want to share briefly, kwa maana nimechukua muda, I want to share briefly about the power. Kitu kingine kitatusaidia kuamuru mwaka ni the power of your declaration. Nguvu katika maongezi yako. Katika statements. A declaration is a statement of faith. A declaration is a statement of faith that a believer speaks about a situation or jambo lolote. Declaration katika hali ya kiroho. Sitaki kuongea declaration ya wanasheria na nini, lakini katika hali ya kiroho, declaration is a statement of faith. Ni jambo la imani ambayo Mkristo ananena kuhusu kulingana na neno la Bwana. It's a statement that inaendana na neno la Bwana, na Mkristo unena kwa maisha yake na kunena kwa jambo lolote ambalo liko katika maisha yake. There is power in our declaration. There is power in the words we speak. Why is declaration powerful?
Kwa nini declaration ina nguvu? Ni kwa sababu yale maneno tunanena yana nguvu. Bwana wetu asifiwe. Ulimwengu huu umeshepiwa na maneno ya wanaume, ya wazee, ya watu. Kuna mtu alisema kwa jamii yake na akawacha hiyo neno ikawa kama laana. That's why we break curses. Why do we break curses? Somebody declared something in that family. Na ikawa kwa sababu ako na authority, ako na mamlaka ya kijamii. Is somebody of authority. Ukisema jambo linatimia. A person of authority declares something and it happens. Bwana wetu asifiwe. Unakumbuka Yesu wakati moja na ule sanctuary? Aka huyu mwanajeshi alikuja akamwambia askari, akamwambia Yesu kuja uponye mtoto wangu, na akamwambia wacha nimalize hii nikuje. Huyu askari akamwambia Yesu, hauhitaji kukuja. Wewe ni mtu wa mamlaka. A man of authority just speaks a word and it happens. Are we together? Tuko pamoja. Watu wenye mamlaka wananena neno na linatimia. Bwana wetu asifiwe. Speak a word. Akamwambia, but only speak a word and my servant will be healed. Na Biblia inasema Yesu akashangaa na imani ya huyu mtu. Na Yesu akashangaa na imani ya huyu mtu. Na akamwambia, go, enda. Mjakazi wako amefanya nini? Amepona. Na hakika alipona. When men of authority speak words, things happen. Hii wiki imepita, kuna kitu kimetendeka in America. A president of America anaitwa Donald Trump aliambia watu kujeni, kujeni na muvamie Capital City Washington. Neno ya mfalme ina mamlaka. Hao watu walikuja wakaribu na wakafanya nini? Kwa sababu ni nani alinena? A man in authority. Bwana wetu asifiwe. Listen to me. Believers are men and women in authority. Tunapata mamlaka kwa sababu ya wokovu wetu. Yesu ametupa mamlaka. We have authority. Whatever we speak happens in our life. Now be careful about your words. Be careful about your word. Let's go to Job chapter 22 verse 28. Job chapter 22 verse 28. Job chapter 22 verse 8. Inasema namna gani? Job 22 mstari wa 28 inasema, you will also declare a thing and it will be established for you. Utasema jambo na litatimika, utakusudia. Hebu weka kwa Kiswahili. Kiswahili inasema namna gani? Utakusudia neno na italitimizwa katika maisha yako. Nawe utakusudia neno. Utakusudia neno. Utalitangaza hilo neno. Ndilo nalo litadhibitika kwako. Na mwanga utaangaza njia yako. Ukitaka mwanga uangaze mwaka wa 2021, declare the word of God in 2021. Bwana wetu asifiwe. Tangaza. Tangaza neno la Bwana. Hebrews chapter 13. Hebrews chapter 13. Hebrews chapter 13 verse 5 to 6. Hebrews 13 verse 5 to 6 inasema namna gani? Inasema namna gani? Let your conduct be without covetousness. I think niliongea hii kuhusu last Sunday. Nikasema utakatifu. Utakatifu ni jambo linatufanya tunaweza nena jambo na litendeke. Let your conduct be without covetousness, but be content with such things as you have. For he himself, I want you to take there. For he himself said, I will never leave you nor forsake you. Kwa maana yeye Mungu alisema, Mungu ndiye alisema, hapa ni Mungu alisema. This one I think is in the book of Deuteronomy. I will never leave you nor forsake you. Hiyo ni Mungu amenena. Aha, enda mstari wa tasita. So that we may boldly say. Baada ya Mungu kusema, sasa sisi pia tunasema. Hatuachi tu mali Mungu amesema. Mungu amesema, sitakuacha na sitakuachilia. Lakini Biblia inasema namna gani? Mstari wa sita. So we may boldly say, the Lord is my helper. I will not fear. What can man do to me?
Can shout, somebody shout amen. Mungu ananena ili sisi tunene. Mungu analete neno lake ili na wewe ulitangaze neno lake. God has brought a 2021 word. Are we going just to sit down? No. We are also going to say. Vile Mungu amesema, tutasema. Kwa watoto wako, vile Mungu amesema, sema. Kwa maisha yako, kile Mungu amesema, sema. Kwa biashara yako, kile neno la Mungu limesema, speak it to your business. Speak it. Bwana wetu asifiwe. Because there is power in your declaration. Kuna nguvu. Why is there power in declaration? Biblia inatupa, the Bible gives five things about declaration. What declaration do? Let's go through that very fast. Let's go through that very fast. What declaration do? Number one, in Proverbs what? Proverbs 18 verse 21. Proverbs 18 verse 21. Inasema namna gani? Death and life are in the power of the tongue. And those who love it will eat its fruit. Amen. Can we repeat that verse together? Death and life are in the power of the tongue. Bwana tuasifiwe. Hebu tuisome tofauti. But ana kusema in the power of the tongue, kusema in the power of my tongue. Bwana yetu asifiwe. Sema death and life are in the power of my tongue. And those who love it, and if I love it, I will eat its fruit. Amen. Declaration, the first thing, possesses the power of life and death. One way to see you. Declaration, kutangaza, kuna nguvu, ina nguvu ya kifo na uzima. Ukitaka kuishi na matunda ya mdomo wako, nena kile utanena. Unaweza sema wewe ni mjinga, utakaa mjinga. Unaweza sema wewe ni maskini, utakaa maskini. Lakini ukisema Yesu alikufa msalabani ili niwe tajiri, you are confessing the word of God in your mouth. You are declaring what Jesus declared. Amen. Unasema kile Yesu alisema. So, declaration ama kutangaza, jambo la kwanza ina uwezo. Declaration possesses the power of life and death. That's why declaration is powerful. Kwa maana ina uwezo wa uzima na kifo. Ushaona wachawi wakisema ile gari itaenda kuanguka. Na inaenda kuanguka. Eh? Najua nyinyi hamjui, mimi nimetoka mahali kuna uchawi mwingi sana. Eh? Mtu anasema ile nyumba itaanguka. Ile nyumba itaanguka. Na hiyo nyumba baada muda kidogo unastukia mvua kama hii imekuja, inakuja na ngoka, nyumba inaanguka. Because that man ameongea na authority ya wickedness, mamlaka ya kishetani. Akaongea kinyume ya ile nyumba, na kupitia mamlaka ya kishetani, kwa maana pia ni mamlaka, inaangusha. If you don't believe in God, Bwana itu asifiwe. Juzi tulikuwa tukiongea na mtu mmoja, tulikuwa tunasoma na yeye, na akanikumbusha mkutano mmoja. Wakati tulikuwa university, mimi nilisomea Eldoret. Kuna mahali panaitwa maili ine. Unapoenda hivi, maili ine ndio ukuje uanze kwenda njia ya kwenda Kitale na ingine ya kwenda Bugoma. Kuna mahali hapo Eldoret kunaitwa maili ine. Maili ine kuna jaa Waislamu. So when I was still in the university, tulikuwa tunaenda mission. Na this time tukapanda mission ya kuenda maili ine, kuhubiri maili ine. Ile kanisa ilitualika, nakumbuka ilikuwa ya full gospel. Na hiyo kanisa, just next to that church kulikuwa ko na club ya hii pombe. Hizi pombe zinaitwa nini? Hizi pombe hizi zinaitwa busa. Busa ilikuwa next hapo.
Na unajua walevi wana makelele. Walevi wako na makelele. So tukiwa kwa ibada katika Jumapili, walevi walikuwa wanapiga kelele mpaka wanashinda instruments za kanisa. Kupiga makelele. Wanapiga makelele, wanacheka, wanakunywa, wanacheka. Hata tukihubiri mpaka washirika wengine wanaanza kucheka vile walevi wanacheka huko. Juu wanasikia story ya walevi. Nikauliza pastor, nikamwambia nyinyi na walevi mtakaa hapa. Sikuwa hata sikuwa mchungaji, nikamuuliza nyinyi na walevi mnakaa hapa pamoja. Nyinyi na walevi mmoja wenu lazima atoke. Na pastor niambie, juu wewe ndio uko na mamlaka hapa, niambie unataka walevi watoke ama nyinyi mtoke? Because nataka ku declare something. Na kasema wacha walevi waende. Nikaambia washirika simameni. Tuangalie upande hii, tufukuze hao walevi. Tukasema katika jina la Yesu, walevi ondokeni na mtoke hapa. Na sisi tukaendelea na injili yetu. That was on Sunday. On Tuesday, Monday, Tuesday. Pastor alikuja mpaka mahali nilikuwa shuleni. Kwa room yangu, kwa hostel yangu. Akaniambia mwinjilisti, alikuwa ananiita mwinjilisti Mwanzia, yes. Nina good news kwako. Ni gani? Unajua sante tulifukuza walevi eh? Na leo asubuhi upepo umekuja mkubwa, umebeba klabu peke yake, hiyo nyumba peke yake. Na huyo mwenye plot akakuja akasema ametupa hiyo plot hiyo ya kanisa. We have power to declare things and they happen. Bwana wetu asifiwe. Unatangaza kitu kwa maana declaration has power of life and death. Unaweza sema jambo kwa mtoto wako liharibu mtoto wako. Unaweza sema jambo kwa maisha yako liharibu maisha yako. So it is you to eat the fruit. Ni wewe utakula matunda ya mdomo wako. Unaweza sema hata jambo kuhusu mzee wako mpaka akue hivyo. Wewe ndio utakula mdomo wako, fruit za mdomo wako. Bwana wetu asifiwe. We have authority. Just like the way a president can give a curfew. Anasema kutakuwa na curfew. Na Kenya mzima kunakuwa na nini? Na curfew. It is authority. Neno moja la mfalme linafanya Kenya mzima. Hata tuendi Nairobi, wendi mahali ingine. President anasema vaeni mask. Sisa hii tumevaa mask. Ama ujavaa mask. Salimia jirani yako, muulize wewe umevaa mask. Msalimie haleluya haleluya. Muulize wewe umevaa mask. Bwana wetu asifiwe. Because of authority, the power of declaration. Because declaration, Proverbs chapter 18 verse 21 possesses the power of death and life. Number 2. Joshua chapter 1 verse 8. Joshua chapter 1 verse 8 inasema, the book of this law shall not depart from your what? From your mouth. Na kitabu hiki cha sheria kisitoke kwa mdomo wako. But you shall meditate on it day and night, that you may possess, observe to do according to all that is written in it. For then you will make your ways prosperous, and then you will have good what? Success. Declaration are instruments. Ni vyombo. Declaration ni chombo, instrument of success in our life. It is an instrument of success in our life. When we speak the word of God in our life, neno la Mungu alitoki kwa kinywa chetu. Tunainena kwa watoto wetu. Tunainena kwa biashara yetu. Tunainena kwa mambo. Tunainena kwa mwaka huu wa 2021. It will bring success in your life. In Jesus' name. Bwana wetu asifiwe. Kwa maana what a man saith, as a man thinketh, so he is. Inaanzanga na mawazo. You think, then you speak. What you speak. Na ndio nasikia Joshua kaambiwa, hili neno lisikae tu ndani ya moyo wako. Likae vya kwa nini? Are we together? Kama tuko pamoja nipungie mkono hivi. Neno isikae kwa moyo wako peke yake. Ikae kwa moyo wako na kwa mdomo yako. The word of God to be in your heart and to be in your mouth. So that you speak. Na nini?
Mimi kama mchungaji huwa nachunga sana yale maneno nanenanga sana, kwa maana ninajua maneno yanafanyanga jambo. Bwana wetu asifiwe. I have spoken some words na nimeona ikifanya mambo. Nimenena maneno kadhaa, nimeona ikifanya mambo. So hata mtu akinikosea, I usually restrain myself. I restrain myself. Kwa maana ninajua mdomo wangu uko na mamlaka. If I speak something, it will happen. Nimenena vitu kwa hii kanisa, nimeona zikifanyika. Nimenena vitu kwa maisha ya watu in this church, I've seen it happening. If I speak evil, it will also happen. Because I am a man with authority. Bwana itu asifiwe. Na Mkristo, ninataka kukuambia, God has given you authority. Kwa jamii yako, kwa maisha yako. When you speak the word of God to your children. Na ndio huwa ninaonya sana wazazi, wache kuita watoto wao wajinga. Watakuwa mjinga. Ukiita mtoto wako mjinga, atakuletea 50 marks out of 5 subjects. 50. Na pengine ni mwelevu. Tuwa unakaa tu mjinga. Unakaa tu mjinga. Unakaa na mnagani. Atakuwa napata 1 out of 100. Anakuletea. Kwa maana wewe ndio ulimtabiria. You prophesied with your mouth. You prophesied, you declared with your mouth what will happen in your children. Asubuhi nilipeana example ya kijana mmoja wangu, anaitwa Tatulian. Tatulian anakuanga fani sana. Wakati alikuwa naanza class 1 hapo, alikuwa anapata 3 marks out of 100. Na nalete kwa nyumba na anaenjoy sana. Atu mathematics umepata ngapi? Dadi nimepata 3. Kutoka kwanza kuna siku alisema mimi ni namba 2 wa mkia, si ndio? Alikuwa wa mwisho wa pili, na anakuja nasema yeye ni namba 2 ya mkia. Yaani yeye ndio wa mwisho kwa darasa wa pili, lakini anaenjoy. Do you know what I started doing? I started speaking words to his life. Nikaanza kunena. Saa hizi things have started changing completely. Vitu zimebadilika kabisa. Bwana itu asifiwe. Nakumbuka kuna mwalimu mmoja nilimpe watoto wangu awafundishe, na kasema nimegundua kati ya watoto wote Tatulian is the brightest. Ule alikuwa analeta max 3. What happened? What changed? I started speaking words. Nikamwambia wewe ni mwerevu. Wewe ni mtu unaweza pata mahesabu. Wewe ni mtu unaweza fanya nini? Kile alikuwa nao, kumbe alikuwa kona speed. Akienda kufanya interview anamaliza na dakika 2. Wale wengine wanakaa 1 hour, yana dakika 2 amemaliza ndio aende kucheza. Nikaanza kunena maneno kwa maisha yake. Bwana wetu asifiwe. Now things have changed. One of the most creative person in my house ni yeye. Hata ile nyumba kikuta vile imepangwa, niende alikuja kapanga. Anaambia dadi toa hii kitu hapa, weka hapa. Dadi fanya hii na inakuwa na naona zinafit. I started speaking, prophesying in his life. Kwa maana nilimwambia hutakuwa mjinga, juu mimi sio mjinga, mama yako sio mjinga. We cannot, na Mungu sio mjinga. You cannot be a fool in this house. You will be bright. Bwana wetu asifiwe. The way you speak, maneno yako yana nguvu wapendwa. Bwana wetu asifiwe. Bwana wetu asifiwe. So declaration ni instrument Mungu ametupa za kutupa success, ili tuweke neno la Bwana katika mdomo wetu. Jambo la tatu. Aha. Kitu imefungika. Aha, jambo la tatu ni kuwa ni Proverbs 12 verse 25. Declaration, anxiety in the heart of man causes depression, but a good word makes it glad. Bwana itu asifiwe. Declaration helps us to overcome anxiety in life. Wasiwasi kwa maisha. When you start speaking things, zinaanza kubuild your faith. Bwana itu asifiwe. When you declare things, kama ulikuwa na wasiwasi, when you start declaring things, inatoa hiyo wasiwasi, inatoa depression, inatoa mambo mengi. Na ndio unaona in counseling, I've done counseling, in counseling, a counselor helps the person to speak, anamsaidia kuongea,
anaongea mpaka nafika malingine, anaanza kulia. Hiyo kuongea na kuanza kulia inamsaidia, inamrelieve. He's declaring, he's speaking some things. When you speak things in your life, that's why the Bible says anxiety inaleta depression kwa mtu. Lakini maneno mazuri, glad words, makes word, neno nzuri, a good word, a word from the Bible, kutoka kwa neno la Mungu, a good word makes it grand. Bwana aitwe asifiwe. So declaration help us to overcome anxiety in life. Kitu cha nne, 2 Corinthians chapter 4 verse 13. 2 Corinthians chapter 4 verse 13. What does the Bible say? 2 Corinthians chapter 4 verse 13. The fourth thing, why is declaration powerful? Because number four, declaration are an expression of our faith. Declaration is an expression of our faith. Amen. When we declare, tunamsema, kwa njia nyingine tunasema, we believe God can do it. We believe, we speak it because God can do it. Ndio Biblia inasema namna gani? Just bring that verse. Inasema, and since we have the same spirit of faith, kwa sababu tuna ile roho ya imani, according to the word of God. Umetoa tena neno. According? Where else? That word? According to what it is written, I believed and therefore I did what? I spoke. We also believe and therefore do what? We speak. Tunaamini na tunanena. Declaration are expressions of our faith and trust in God. Amen. Mungu amenena, I believe he has power to do it. Bwana aitwe asifiwe. That's why we can boldly say, tunaweza sema, by the stripes of Jesus, kwa mapigo ya Yesu, nimepona. Amen. Kwa mapigo ya Yesu, nimepona. Kwa mapigo ya Yesu, nimesamehewa dhambi. Hata wokovu, how do you receive salvation? You believe in your heart and you confess with your mouth. You declare it. It is a statement of faith and trust that God can do it. Hallelujah. And the last thing, as I finish, declaration possesses creative power. Bwana aitwe asifiwe. Kule kutangaza neno la Mungu kuna uwezo ya kuumbwa. Personally, I'm speaking these things and I've seen them happen in my life. I have seen position created because of me. Bwana aitwe asifiwe. Nafasi zinaumbwa kwa sababu yangu. Positions created. Things can be created because of you. Bwana aitwe asifiwe. Hata katika kampuni, kuna nafasi inaweza undwa kwa sababu yako. Yako. So, declaration possesses creative power. Nguvu za umbaji. Nguvu za umbaji. Genesis chapter 1. Genesis chapter 1. From verse 1. Let's go to up to verse 3. Genesis chapter 1. Biblia nasema, in the beginning, God created the heavens and the earth. Hapo mwanzo. Nataka tu shika vile Biblia nasema. Inasema, the earth was without form. The earth was without 2021 aina form. It will be the way you will declare it and decide it to be. Bwana aitwe asifiwe. And void. And darkness was in the face of the deep. But, and the Spirit of God was hovering over the face of the waters. So what changed the form? Ni nini kilibadisha? Mustari wa tatu ndio ilianza kubadilisha mambo. And God said, let there be light, and there was light. If you want to declare light in 2021, there will be light in Jesus' name. Hallelujah.
Kama unataka kuondoa giza ya mwaka huu na useme mwaka huu wa 2021 ninatangaza kwa maisha yangu hakutakuwa giza, kutakuwa na mwangaza. It will be, there will be light in your life because you are speaking the word of God. Neno la Mungu lina uwezo wa umbaji, lina uwezo wa umbaji. Asubuhi hata nilipea watu, as I'm finishing, nilipea watu mfano ya watu ambao wamenena vitu na zikafanyika ndani ya maisha yao, kuanzia na waimbaji. Na nikaambia waimbaji, mchunge sana kile mnaimba, because what you sing is what you declare. If you sing Jesus is Lord, you are declaring Jesus is Lord. Ukisema Jesus heals, you are declaring Yesu anaponya. Bwana yetu asifiwe. Kuna waimbaji wawili wa Kikuyu, mmoja aliimbanga sijui inaitwa Gikobe yake ya maithori, kikombe ya nini? Ya machozi. Na limba akiwa maisha yake ikiwa sawa, alipo imba ati kikombe changu kimejaa machozi. Kikombe cha machozi. Eh? Alipo imba wimbo huo, I think baada kuitoa hivi, akaenda kakula samaki. Samaki peke yake. Samaki tu. Hii tunakulanga hapa kila siku. Samaki hapa. Unajua unaweza nena neno ukule mboga na ikuharibikie. Sukuma hizi tunakulanga hizi ukule ikuharibikie. Huyo alikula samaki ikaingia, ikafanywa afanywe throat, afanywe operation kwa throat, na kwa miaka karibu tatu hakuwa anaongea. 3 years. Kwa maana ni kikombe ya nini? Ya machozi. Na ni yeye ndiye alifanya nini? Alijitabiria. You can prophesy for yourself. Ikiwa ujui. Baada hivyo akapata accident. Miguu yote kavunjika. Nilikuwa naona story yake kwa kameme akiwa kwa kitanda. In the bed akilia. Hawezi amuka na ni mtu alikuwa anatembea. Why? Aliimba kikombe cha nini? Na sasa anapata nini? Anapata kikombe cha nini? Cha machozi. Mwimbaji mwingine alikuwa amevuma wakati nilikuwa secondary school 1991. Those are 30 years ago. Alikuwa amevuma wakati huo. Muhudheni wagai maskini wa nani? Mimi sio maskini wa Mungu. Akaimba maskini wa Mungu. Saa hizi ukiangalia maisha yake, ni kile aliimba. Yeye ni maskini lakini ni wa nani? Ni wa Mungu. Chunga kile unaimba. Mwingine ni ule tulimuita hapa. Anaitwa nani? Ben Githai. Tulimuita hapa. Akasema yale magari mazuri watu wanaendesha. Si hata mimi naweza endesha. Unasikia ile alikuwa anaimba? Ile manyumba mazuri watu wanaishi. Mungu, hata mimi ninaweza fanya nini? Ninaezaishi. Saa hizi Ben Githai anaendesha gari nzuri sana. Na naishi manyumba because you receive what you possess. Mwingine ni kamsikana kingine siju kanaitwa nani? I don't know. Alisema kibali cha Bwana kiko juu ya maisha yangu. Naomba kibali ya Bwana. All of a sudden that lady got the favor of God. Naka akajulikana, akuwa anajulikana sana. Hata video yake ya kwanza ukiangalia mahali anapigia ni kwa Geshagi. Video ya pili sio kwa Geshagi, alipata kibali ya Bwana. What you speak with your mouth you receive it. Bwana wetu asifiwe. Mdomo wako una nguvu ya umbaji. Na uimbaji mchunge ile wimbo mnatupeleka hapa. Eh. Lakini uzuri wa hii kanisa, we are well. We are okay. Bwana wetu asifiwe. Musituite maskini wa Mungu. Na Biblia inasema kwa 1 Corinthians, wa Korintho wa kwanza inasema, nilichukua umaskini wenu nikautwika msarabani ili mupate utajiri wangu. Kama Mungu wangu ako na utajiri kwa mamilima na mamilima, mimi niwe na maskini ya nini? Bwana yetu asifiwe. Wewe ushaona mtoto wa tajiri akitembea miguu mitupu? Ati baba yake ako na magari matano. Si moja anachukua anaendesha. Kwa maana utajiri wa baba yake ni utajiri wake. We have a rich God. Declare that in your life. Break the spirit of poverty through your mouth. Vunja roho ya umaskini, roho ya kutosonga mbele kupitia kwa kudeclare the word of God in your life.
In Jesus' name. Tusimame na tuombe. Let's stand and pray. Let's stand and pray. Let's stand and pray. Tusimame na tuombe. There is power of your declaration. Kile unachosema. What you tell yourself, that will also happen. Na tunataka kuondoa maneno ya kinyume katika jina la Yesu. That this year we will speak the right words. The words inspired by the Spirit of God. Maneno ambayo yana ufufuo wa Roho Mtakatifu. Inua mkono wako as we make some declaration this morning in Jesus' name. Sema Yesu, Baba Yesu, naja mbele zako, nakataa roho ya kinyume, neno la kinyume juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Ninatangaza mimi ni zaidi ya mshindi mwaka huu wa 2021. I am more than a conqueror in the name of Jesus. I declare, ninatangaza kwa mapigo ya Yesu Kristo, nimepona kwa maisha yangu. Nimepona kwa maisha yangu. Nimepona mwili wangu. Nimepona jamii yangu katika jina la Yesu. I declare, ninatangaza neno la Bwana na ulinzi wa Bwana juu ya jamii yangu na watoto wangu katika jina la Yesu. Nakataa roho ya kifo, roho ya kuzuni katika jina la Yesu. I declare I am protected by the blood of Jesus. Kwa damu ya Yesu in 2021, in Jesus' name, in Jesus' name. Just open your mouth and mwambie Bwana. Just declare some things in your life. Lord, we thank you. We declare your victory. We declare your victory. Because we are more than conquerors. Sisi ni zaidi ya washindi Bwana. We declare your victory in your church. We declare your favor in our lives. We declare your grace and favor. That this year we will walk in grace. This year we will walk in favor. This year we will walk in victory. This year we will walk in health. Tukatembea na afya katika jina la Yesu. Tunakataa neno lolote, any word spoken against us. Kila neno iliyonenwa kinyume chetu, kinyume cha watoto wetu, kinyume cha maisha yetu, tunakanusha katika jina la Yesu. We declare the word of God in our lives, Lord. We declare the victory of the Lord in the name of Jesus. Oh, shakata po yoribi yai. Oh, la la po yariba manalande rebi katana. Shata po yoribi tiki pia. We thank you, Lord. We thank you, Lord. We thank you, Lord. We honor you. Nakubaliana na neno lako Bwana. Nitasimama kwa neno lako. Nitasimama kwa neno lako Bwana, kuvalia na
kuombea watu wako. I release priestly blessing to them. Naachilia baraka ya uchungaji juu ya maisha yao. Naachilia baraka ya utumishi juu ya maisha yao. That Lord, in this year 2021, they will be protected of you. Watalindwa na wewe. Utawalisha chakula cha kila siku. Utawapa mavazi ya kuvaa. Na utafungua milango kwa sababu ya maisha yao. I declare the favor of God and the grace of God will be upon their family, will be upon their business, will be upon their work, will be upon their lives in 2021 in Jesus' name. I declare that, Lord, you will protect them from the evil works of the evil one. Magonjwa ambayo yanayosumbua ulimwengu hayatakutana nao katika jina la Yesu. Utawalinda kutokana na magonjwa, utalinda kutokana na uovu, na mkono wako utakuwa juu ya maisha yao. You will walk with them and you will bless them. And you will bless them. You will make them prosper. Wa utawafanya wafanikiwe hao na watoto wao katika jina la Yesu. Bless them this week. Hata tunapoendelea na maombi, Bwana bariki watu wako wote ambao wanakuja kwa maombi haya. Uwatie nguvu na uwape neno la kubadilisha maisha yao mwaka huu kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, nimeomba na kubariki watu wako. Can we shout amen? Can we shout amen? Amen. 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 Tumemaliza ibada yetu. Join us on our social media platforms, Facebook page and YouTube channel as Housing KAG. God bless you.